Naomi, eh? Naomi? Eh? Eh? Nishide hapa nikikuita ukuja counseling wewe? Nikuwe na siyana hida counseling session hiyo na stireka hati. Roka kuru kama hao unyo thakame. Ebuwe dea kitu kujuka hapa chini tuoge. You have a wrong session. Today I'm your therapist. Kuji hapa uke we iturure. Na uke na gasifu. Ya kurira. What's funny? Kuji hapa. Dio ki ripesto redipu rie ujipaguse. How is life? Mi yaki anti life inakuwa ngumu. Nakuwa ngumu kwa nini? Ni ngumu kwa kila mtu. Mtu ana do. Sasa do unataka ya nini sahi Naomi? Umeanza kufanya kazi zi, ulikuwa shure. COVID ikafanya nini kazi top shure. Leo ni wetere kwa higuro sukuru. Odhi sukuru udhome. Walikia udhome odhike. Wera. Nisi nasi ya dikusti mweda kwa jigo dhukuma tene. Unataka kumaliza si, form 4. Unajua nini? Pia needs mtu wako nazo. Ni need gani hapa ushitoshelezwi? Kama kucha. Sai ho survive nazo udhaidi otatha odekete kwa nini kwa uru. Kuna kitu unashido kubleve? Juhu una kucha? Tadureda kuhana na nado. Unataka kujikompea na watu social media. Isi siya kwa thode kakatode na abia siya kwa. Because I have my hood. Money. I have my own money. So unataka udio pika picha weke kule nina muneka nini? Instagram. Ufanane na watu. Ado ni oru. Edelea kujikompea na watu social media. Utapata hapa pleasure ukufe buli. Ikarato maisa tuliora hota adhaisi. Waje kuduku mwaka kila gadoa. Lagina sihana siolia. Jese beo. Gakuragia nisia kina hidio diga akuri. Todobia nisia. Hata siyo kucha tu anti. Nihine? Was like sijui kama naweza ku trust eh ni trust si nikwambia leo ni therapy hebu ni trust watu wenye wananitaka ni wazee wazee miaka huku kuna mzee anakutaka huko eh yule oh. Yule mwenye anangojanga pale juu gari ya maziwa idha joki ndio sijui anaitangwa hivyo aliniambia aliachana na bibi yake ka huru ka kali ya matagari mzuri na nilimuona kwa kiyuka yuka let me tell you Naomi. Kwedwa tioru. Waigwa? Kwedwa tike? Tioru. Tioru. Onani dia maheana kahida. Panoze yangao. Dahi tuka kogu gaigwa ihoni farayode. Wii, wii, wii. No adhuri ya kurureke gwire Naomi. Ile pesa yote watu wanapewa na masponsor. Hiyo utaripia. Unasikia hivo? Na hakuna kitu mbaya kama kudate na sponsor. Hakuna freedom hapo. Kila kitu wanakupea niya? Ni yake. Ehe, niagivi niya kuhuri le gani. Mafikiria rogu buka tadika jina yako. Atadika yake uhorelio we hali ya jamu ini Nairobi wetete hau when you are riding your car nani toguo na riria gakuna guko na indo sikirite cia ngiri ithano Naomi we atini ona mechukwa taisi no rakuhire bio hedo isn't how much why isn't it save uli save how much isu chukwa na how much 1200 ngiri na marriage weri uli save pesa gani ikafika 1000 kutoka ile yenye tulichukua kwa ngozi. Ah, ni sawa. Hiyo utanipea hizo za godho. First today we are talking about your therapy. Ni godhi weta godho dhaisi. Ojira ile mlichukua ya godho mtaniambia nini mlikuwa mmefanya. Ehe. Adhume utigane nao arumiane nego gukira. Wabe odhome withukumire. By the way acha kunikwambia Naomi. And this I'm telling you like a girl to a girl. Even if I'm old small. Gutiki duke gatabia siaku. Nyanyitoguo. Gutiki duke gataki. Withukumire kwenda kidu kegurira kama ni kwenda holiday unajiripia unaenda. Sikatai anti. Lakini anti tu kuongea ukweli mimi mali imefika. Mimi na feel too love ni love. Ti love ni love. Kwani nimekwambia sasa tunaongea na nimekwambia love ni desert ama ni nini gine? Anti. Nike madhu. Anti. Wale tena maita mere ni nyama. Anti, yo. Anti. What up anti? Wasiko kujira wo rap. Nike. Nike kioru. Nasi. Hiyo si shirt yake amevaa. Nyao. Unaonekire nini? Niwezi ani ukire na ngozi ngimuigana huku. Si alitoka shule kama amekuja dialect juma mama yake alikuwa amefry out. Nah, auntie, you know okay. I love you, right? Niki ureta. Auntie, can you help me at that? Tadhi wewe uteke kwa yodo asuke hakuka. Auntie, you know I love you, right? You know what? Aga, can you airtime this nikureta guthi? Airtime say you think I can afford a plane? I want to talk to mom. Dhi wewe uteke kwa yodo, wewe uteke kwa yodo kujani kiureta. Anataka airtime, oru nino hote kuri haya kiria dege. Hata mimi nataka. Yeah. Airtime udiko. Airtime si Airtel. Ini. Airtime ni dori. Airtime ya kudina ndege kana airtime ni do. Si hivyo. Ah, ya airtime. Kwa nini ndege? What is air? Please. Diwe rutege koyo. Era. Ya kira. Si ya play. Diwe rutege do koyo. Diwe rego za kufutithike koyo ke unjere kige kiri urenda haha. Airtime ya niki kira tuma mu confuse. What is airtime? Si amesema airtime si ya play. Ni ya play ndio ndege. Bonus gonna air. Si zote zina communicate through kwa hewa.
zimo sini kwa masikio inaendaje kwa hewa? Aunty huwezi elewa. No, make me understand. Sasa nimekuwa mzee humtaki kunielezea? Hebu tuongelee hiyo story nilikuwa nakwambia. Story ya love ni love dukajira hati ki love ni love dakura ha love is love. Dina kwa love is desert or love is Colgate or love is anything else. Aunty si umekuwa hapa pale niko na unajua na unaelewa. Nilikuwa but unajua ezi zetu hazikuwa kaa hizo. Mudhuri mukoroni ndage kile kuruka manani fara. Dora gari ya kamuti. Hata ni ukiona mzee hivi ukaigira skati haki ade ukahanyuka mzee. Ona kafa uki ukiwa gabu. Brother, what? Shh, Brother, doesn't want to give me her time. Why? She tells me that I don't know how to speak in Kikuyu. It's my fault. Ah, ukuri kukangu. Mwambiaje kwani? Her time ni auntie nimbo. Mwambiaje kwani? Akutusi. Tell me, I'm sure, yo, auntie, can you help me some air time? Raju, I can't tell her I want to upload my music. Uh-huh. I just told her I just want to talk to mom. She's like, enda uko. Ukijua Kikuyu kuja useme hivyo unataka Kikuyu. Sasa mimi auntie ananibo. Sasa hivyo tu. Sasa what was I supposed to say? Mm? Abu unataka kumwambia na Kikuyu. Auntie, can you give me money for airtime? Can you give me money for airtime? Yeah. Abu jaribu kusema na Kikuyu tuone. Una mtraining yuko kwa sessions. Ah, yes, sasa unanisaidia mimi. Sijaribu. Ah. Auntie ni tata. Tata. Uh-huh. Na ndio nile nimpatia hint. Tata, airtime, hey. So unacheka. Rudi at me. Tata. Tata, airtime, hey. Dada udithi na airtime, hurere mami. Eh? Dada udithi na airtime. Ede? Udeithie. Udeithie. Na? Na. Airtime. Airtime. Ya Airtel. Ya Airtel. Nigitha hurere mami. You take me slow, bana. Oh, tata. Tata. Dread out Davie. Dread out Davie. O Davie. O Davie. Na airtime. Na airtime. Deda kuhurira mami. Deda ramami. Dereda. Dereda. Yo, hey. Okay, want to go. Tata. Tata. Dreda. Dereda. O Davie. O Davie. Airtime. Airtime. Hurire. Hurire. Mami. Mami. Bas. Bas. Ah, si bas atata. So, okay, oh. Tata, uh-huh. Edereda, uh-huh. Airtime, uh-huh. Urere, mami, mami, bus. But IMG is clear? Go, minim wags. Oh, you are learning. Tata, uh-huh. Tata, Tata, Dreda, Dereda, Odevie, Odevie, Airtime, Airtime, Urere, Urere, mami, mami. Bus. Allah, at the cons too. Tata, uh-huh. The red uh-huh. Airtime, uh-huh. Horere mami, uh-huh. Bus. Bus. Asa. But that one, I. I know you need to need. As I'm coming to no, no. If you want to, you see that like that chile uh-huh. In the bucket. If I want to tell her, like, yo, I'm gonna go my ass on you, bro. Hapo namwambiaje? Kwa na Kikuyu wewe ndio mali safi. Namwambiaje? Magai uweze teta gui. Ade? Uweze teta gui. Okay. Mani uweze teta. Ma uweze teta gui. I had Bali lakini mwambie kitu nasio kutumia kinaita gui. Kikuyu. Mani na wewe uweze hadi kutambua ni aje. Eh? Mwambi eh manze kile tu mani gona la garo de gauru kata gui. What does roka? Okay, ninachanganya unanichanganya changanya. Oh. Nina kuwa wazimu unacheki? Okay. Yeah. Atabu sasa imagine ndo kale katika sana pale ukaambia tu dabu kaambia nini mimi nimeka date. Wait, I've dated for her. I cannot remember. Tell me again. Magai owe zeteta. Gui. Magai owe zeteta. Gui. Mani kona goguo? Gona goguo? Man gahoro katake. Mani ta gona gaguru kata. Gui. Gona gaguru kata gui. Mani ukipata jina gui, eh? Kwa kila kitu manzi nao umeweza ni aje. Nice. Mm-hmm. Nice. Uweze teta ke? Gui. Ah sio hivyo. Ti gui. Unasema tu uweze teta gui. Gui. Uweze teta gui. Kawage tena. Alafu manzi kwa naba tu kujibamba tu manzi. Kikuyu ni deadly. Okay. Man, it's nice. It's nice. Okay. Mm-hmm. Man, where is it? Ta gui guy. Ta gui. Demo honu ta gui. Demo ritu ta gui. De gui ta gui. Now, okay. Let me do this. Yeah?
if all goes well, I'm going to give you 25% of my airtime. It's not going well. It shall go well. Kiugenze? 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 Aje? Da? Gui? Da gui! Kai, what do you want to do? Usio mudhuri wa ili ya raje ili ya digatida nagire nawe. Nawe la muetikia. Ili kaya wake. Kwa kukona ni muaragia. Kwa muna ugena ye. Igiga kituri ugo nao migiri ugo desi jemu ina idewaje wa kifara. Taniabia wei. Hada nilikuwa ataka uniambie kama ni kweli bibi yake alienda. Ndio fanya nini kaha kuenda umwede uende umpeleke kuri alikuwa anataka. Atika tia kutaga bebe thadure. Weka chini. Ohoro. Nyahoro weki atia nagwe. Ni hindi kwa kia. Anti, Niki, Tata. Oh, Niki, you wanna seduce? Doigwe. The doigwe. Ni wala koma. Ta. Niki, how take me? Kwa kina umusa kwe. Niki, Niki. Na dakuna ureki bebe isi wacha. Na tidi hauge kati bebe isi ki data. I'm helping you. No, ugo rio reda. Tata. Gweda kuhura mami. Dogo kiyohuwa wa muhura. Tia muhure, gwetele usi yesi aha. Takuchia usi yesi wakengero hapa ufugwe. Rahurira mamu wanyuke kuhuru kaga. Suseme kinyona semu, moro najifanyanga ujui kikuyo. Uhure musiani. Because I don't know. But I know something. Something what? Weze teta gui. Gatho! Gatho! Izo nini unasema? Gatho! Nani mekwambia hivo? What? Nani mekwambia hivo? No, no, weze teta gui. Like you get, like a love unaona, itagui. Unaona, unaona anti. Gotho, eha gotho. What? Madhu. Gotho bine kwe gotho, akuruteki kwe akurate, modu awezete tanya mwe yore mwa. No, he's just sitting there tagui, man. Kai, kai. What? I'm getting it, right? Kiuniki yoke kwe waru tuo. Eh? Kiuniki yoke kwe waru tuo. Ne gotho, gotho me kufudisha hivo. Ati ya mekwabiyo useme nina nina nini? I've told him I want. What have Godo said? You tell me. Tata, uitisha airtime. Tenda kuhura mami na airtime. Tuhure mamu anuna airtime. Mtu nasemanga, deda kuhure na mami. Deda. Deda kuhure na mami. Deda kuhure na mami. Kikurira. Oh, na no atai deke. Ure da kire detia biasi kana. 500. Diwe de Godo arehe kaveti kau noke, muke nake. Aba kwa abamwire kuje naye kwanza. Eda mwambie mkuje naye kwanza. Huu ngodo? Eh. God. God. Sasa hizo ni nini? MMJ anasema. Eta wa madhu. Na dikane kwa hamu kimuita MMJ. Kai, si ya. Oh, ni Michael Jackson. Michael Jackson si ari nini? Ari Death in Peace. Tide hamu kimugweta. Ona gomisi ya keto sikisi ni turamu kia. Si ya ame short ten. Eta kwa madhu. Wenu ingwa toki kuita NNMI. NOMI Naomi. Jeez, get to get evil. Did you get it out, MMG? MMG to call your cat to wiki copy. MMG! MMG! What did you think? Can I get out of the way? I don't know. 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 I kama komado umekira tutishati to ready no ikiwa mwana thikurugamirira kuna mtu anafanya lose mnaenda kusimamilia wa mfutite iko kireko hiyo wa mwira ukeugia atia tagui gotho ukamwira ahudhire kigota kiu oh no wa mwira aire na umi atia ati awezete taki tanya mwira tagui wa mimi ahudhire kigo kureki that's an insult hiyo ni kuongea vibaya na ujue hiyo hiyo ni animal abuse ushite hapo kitwita gui gui we nimekuambia kama hiyo wewe we sekatire gotho gotho. Na ni ule mete. Ni diure unataka aje gozo. What do you want with your rifle, you nugget? Nugget tagui. Huh? What are you? Mrs. Kitten umesema hiyo word hapa tena. Tathie. Mana umuthi matikari. Umesikia? Upike chakula ya watu wawili. Tathie ukaharirie wewe nawe. Ugisira kihoro wa Ravis Rav. Ende ukaharirie chakula. Na henya mwana mke muhuhe bebe isi. Ikae mnataka kunalisha mtu kwa shaba. Ikae gozo agurukire. Yaani akahigisa mwana uri ungi. But they, what's the world coming to Naomi? COVID is here. Ona matete kira COVID. Rumeda kuraga nina. So we ndo liacha kuwa chapa. Simi tuliagria usita kuwa na chapa au ukaacha pia. Haa. Ena ayo umekua. Sasa unanikoshowa kama mzazi. Hela, vye, hela. Eda ukaharidie kiria. Ukaharidie hiyo hau.
kuja therapy hapa hata imeharibio therapy session yetu. Ete mho tutakiria. Gai! Naisi koko muhe, muhigire. Tashida hapa ziki bebeluka. Ebu edenda huko nyina nyini. Tomu hana kireo madhuwa luga haha. Pako kumakega numahana godhoti wakwa. Eda! Master Disc.